Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele. Yaani unajua mazoezi wakati mwingine ni kusumbuana. Natumia lugha lakini ni kuhamasishana Kwa mimi mwenyekiti alinisumbua kama mara 3 hivi, alikuwa ananipigia. Na hata asubuhi alikuwa ananipigia. Kwa hiyo kale kauvivu kakafanya nini? Kakatoka. Kwa hiyo naomba wakati ujao tuhamasishane. Yani hakikisha huji pekee yako. Na mheshimiwa mwenyekiti halmashauri ya mji, tunaomba Jumamosi ijayo tuwaone madiwani pia. Katibu wa chama wilaya pamoja na Saifuru Gepai, tutashukuru pia tukiona wajumbe wengi wa kamati ya siasa ya wilaya. Itatukia raha sana. Lakini na kila mmoja kwenye nafasi yake, tumefurahi rais wa chuo KUPSI. Kila mmoja kwenye nafasi yake, asije peke yake. Ni hapa na miaka 48 sasa, lakini naweza kucheza mpira dakika 90. Tulienda Uganda kucheza mpira, jamaa wakawa wanasema wewe utakuwa umekodiwa, sio mbunge. Sababu gani? Kwa sababu nafanya ni Dodoma, sisi tunafanya mazoezi kila asubuhi na Jumamosi waga tuko na Dodoma Jogging Club na Muungano Jogging Club, waga tunafanya route kama hivi. Kwa hiyo nitumia nafasi hii pia kumshukuru sana Baraka, lakini zaidi Dokta nisema ukweli umetutia confidence. Ninawashukuru sana kakangu Baraka, nimekuona. Nawashukuru sana. Mimi leo ni mara yangu ya kwanza kuja Mufindi, lakini na mimi na muda mchache tangu nimeingia madarakani tumeanzisha jogging club kwa maana ya UVCCM. Tumeanza mjini lakini tukaona na hapa tuwepo. Kwa kweli nashukuru sana, mapokezi haya ni mazuri sana kwa sababu leo ni mwanzo, leo ni siku ya kwanza. Na kuamka asubuhi saa 12 kwa hii hali ya hewa, huu ni uzalendo wa hali ya juu sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, yako mambo mengi mnapanga kuyafanya. Mheshimiwa mbunge, naombeni sana muwatumie hawa waliokuja leo mkitaka kufanya mambo yenu, kwa sababu mtu kuamka saa 12 kwa kweli sio kitu cha mchezo, na hii hali ya hewa ilivyo kwa kweli ni changamoto. Lakini watu wamekuja, wamejitokeza, wamesema mazoezi ni afya, lakini kupitia mazoezi tunaweza kufanya na vitu vingine tofauti hata na haya mazoezi. Tunafahamu kuna corona, lakini kuna magonjwa mengine kama madaktari walivyosema, hiyo ni changamoto, lakini tukiwa imara namna hii itatusaidia sana. Lakini kitu kingine naomba niwaambie kwamba mkoa wa Iringa unaongozwa kwa udumavu. Sasa sisi tukifanya mazoezi hivi, basi hiyo ni sehemu ya kuhamasishana kupinga jambo hilo. Sisi mkoa wa Iringa ni mkoa wa pili kitaifa kwa udumavu. Maana yake kati ya watu 147 wana udumavu kwa maana ya watoto. Sasa na nyinyi madaktari wenzetu ambao mnasoma, hiyo ni sehemu ya kuhamasisha huko hospitalini wakina mama wajawazito na nini. Lakini pia viongozi wetu mnafahamu hilo. Basi tutumie platform hii kuhamasisha mambo kama haya. Lakini vijana, ziko programu nyingi ambazo tutazifanya hasa baada ya hapa pia. Kwa hiyo tuendelee kufanya mazoezi, tuhamasishane na wengine waje. Baada ya hapo sasa hayo mengine ambayo tumeplani kuyafanya, tutafanya pia. Lakini good things are coming. Kiseme tu, waambieni watu mazoezi hayana itikadi. Wewe hata kama una chama chako unachokijua mwenyewe, wewe njoo kwa mazoezi. Maana anakusaidia wewe mwenyewe. Sasa wengine wakisikia mazoezi yanafanyika CCM, basi wengine wanarudi nyuma. Hajui anazidi kujirudisha nyuma kwenye hapo. Kwa mimi ni wakaribishe wote, lakini kwa kweli tumepokea ugeni wa mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Tumefarijika. Alipoingia pia mwenzetu alianza pale, moto mnaona unawaka pale Iringa mjini. Na amekuja kutia hamasa. Na wamesema hapa watangulizi kwamba mazoezi haya kila jioni yanafanyika. Kwa kama mlikuwa mjajua, sisi tumetoa ukumbi bure hapa, redio zipo, mazoezi yanafanyika, walimu wamejitolea kwa bila gharama yoyote. Kwa mimi ni waombe. Afya inajengwa kwa mazoezi. Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Viva vijana, viva. Viva.